kwa mjapa wata mletuwete plazi lakini pili kuna maelezo hapa kutoka kwa kwa katibu mjie ufate maelezo hapa Thank you.
limemalizika. Pambano limemalizika raundi ya pili na sekunde ya pili dakika ya pili na sekunde 31. Safi kabisa. Safi kabisa. Na mshindi ni kutoka Lekona Ramadhani Dudo. Asante. Tushuke mkubwa glavu. Tuna change ya referee.